Oa, we, vipi we? Samahani blaza, nikuwa na shida na kazi. Wasipo, sikia. Njoo hapo upige kimeo hiki, sawa au sio? Ah, sawa. Upate shilingi 2 ya kula, ngoja kakupande shilingi 2 au sio? Ah, sawa na. Changamka kama shuka pasta pasta bwana. Njoo basi. Poa baadaye. Ah, fresh. Mungu akubariki sana blaza. Ah. Alhamdulillah. Blaza, kazi yote unanipa buku toi. Umekuja hapa unalalala, tofu unaanza kulalamika nimekupa buku. Ah, bana ila blaza ndio siku ya kwanza ndio nimeanza pale kweli. Nataka kazi nicho kesho mapema. Kweli.